za Hussein Masanza, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Singida Black Stars, akizungumzia kuhusiana na usajili huo ambao umefanya Crawley City FC ya kule nchini Uingereza ambayo inashiriki League 2, na amezungumza kwamba ni moja kati ya sajili ambazo ni bora zaidi kwa kufanyika kutokea nchini Tanzania kwa mchezaji ambaye anatokea katika kilabu ambacho au klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania. Ni kijana wa Nigeria, Benjamin Tanimu, mwenye umri wa miaka 22, ambaye ana uwezo mzuri sana wa kucheza center back, lakini wakati mwingine unaweza kumtumia kama beki wa pembeni. Lakini sasa anatoka klabu ya Tanzania ambayo yeye sio Mtanzania. Sijui kama unanielewa vizuri Hans. Yeah. Yani ni yeye anatokea klabu ya Tanzania lakini yeye ni Nigerian. Ni Nigeria. Kwa hiyo kwa namna fulani inaweza ikawa ni faida sana kwake katika maendeleo ya kiwango chake. Yani ataifaidisha taifa lake kuliko ulifaidisha taifa la Tanzania, ingawaje kifedha klabu ya Tanzania imeingiza income. Lakini swala yeye sio Mtanzania. Inawezekana isiyo story. Lakini hebu tujaribu kuzungumza kwako Hans. Unadhani hii ina faida gani kwanza kwa club? Wame generate pesa. Bilioni 2.5 ni pesa nyingi sana. Nadhani ni mauzo ya pili kwa ugali kutokea kwa wachezaji waliotoka ligi kuu Tanzania kwenda nje. Kwa sababu top ni Ruiz Mixon. Mixon aliuzwa $900,000 kwenda Al Ahly. Kwa hiyo ukiangalia $900,000 at that time ni rate ya 2,800 na kitu kipindi kile. Kwa hiyo unaweza ukapata kama bilioni 2 hivi kama na pointi 6 hivi ambayo Mixon ilitumika kumpeleka Al Ahly. Umeona eh? Yes. And then una mtu kama Fiston Kalala Mayele ambaye alikosti 1.8 billion kwenda Pyramid. Umeona eh? Lakini Tanim $800,500 na yenyewe kwa rate ya sasa hivi natafuta kama kwenye 2.5. Umeona eh? Kwa tunaanza na Mixon, tuna Tanim, afu tuna Fiston Kalala Mayele. Hao ni wachezaji ambao wameondoka kwenye ligi yetu kwa pesa nyingi sana. Hivi ndio vitu ambavyo tunapenda kusikia kwa sababu the saddest part ni kwamba hakuna Mtanzania hata mmoja hapa. Yes, hakuna Mtanzania. Hakuna Mtanzania, wote sio wote wa kigeni, kwa sababu kigeni. Ukijiongeza zaidi ndio utakuja kuwapata akina Chama ambaye alienda Berkane. Again, bado sio Mtanzania. Bado sio Mtanzania. Yaani unaweza ukaona kiukweli. Yaani ukinonga baka sio Mtanzania. Papo Osman Sako kwenda France. Hakuna Mtanzania hapo. So okay. Unaweza kaona jinsi gani ambavyo inafikirisha, inabidi siku tuifanyie mjadala wake sasa. The issue ni nini? The issue ni kwamba wenzetu wana connection. Watu wanaowasimamia wana connection nje. Kwa sababu ukitazama management ya Papi Osman Sako inamiliki wachezaji wengi sana ambao wako Europe. Yeah. Ndio management ya Stefania Ziziki ambao pia inapatikana Senegal pale Dakar. Umeona eh, wana wachezaji wengi sana Europe, wana connection na vilabu vingi sana Europe. Ukitazama management ya Tanim, David Moss ana wachezaji wengi sana kutoka Scotland, lakini pia ndo wakala wa Trossie Ekong, yule center back wa Nigeria ambaye yeah, pia alikuwa PAOK. Yes. Umeona eh? And then unamzungumzia Bruno Fernandes ambaye Bruno Fernandes mwingine lakini Bruno Fernandes ambaye anacheza Sheffield Wednesday. Okay. Umeona yeah, yeah. Naye ni Portugal lakini yeye ni center forward, ni mshambuliaji. Kuna wachezaji wengi sana ambao kwa Brentford pia anawamiliki. Kwa hiyo David Moss ni mtu ambaye ana connection Europe. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu mkubwa sana wa kumpeleka Tanim. Tanim bado ni mdogo, miaka 22, na ni miongoni mwa ma center back wazuri sana. Mimi nashangaa kwa nini Simba walienda kumchukua mtu kama Shamoka Rabwa alafu wanamwacha mtu kama Tanim. Kwa sababu Tanim kuuliza mwanzoni. Mimi nilihoji Instagram kwamba why yani center back mzuri kama huyu anaonekana unaenda unazungumza na bwana Mwiguru Nchemba, bwana we niachie bwana ikichuma mzee. Eh, kwa sababu vilabu vya Simba na Yanga vina nguvu. Yaani asikudanganye mtu. Kwa mfano kama kwenye sama iliyopita Simba wakomai kwamba wanamtaka Tanim, wanampata vizuri. Lakini wao walienda kwa Shamoka Rabwa
Tanimu ameondoka amekwenda Europe, lakini miongoni mwa center back wazuri sana sana sana, yuko aggressive, ana kasi, anaweza kufanya interception, yuko comfortable akiwa na mpira miguuni. Na sasa hivi ma center back wamekuwa adimu duniani. Unamuona Abdou Monen amekwenda Nice, yani straight kutoka Al-Ahli mpaka ligi ya Ufaransa. Kwa hiyo Crowley wamemchukua center back ambaye ana umri mdogo. You never know, baada ya miaka miwili au msimu mmoja unasikia Brentford, Everton wanamsajili. Obviously yeah. Your plan. Yani wale Crawley Town sio kwamba wamemnunua ili waishi naye ama wadumu naye. Definitely hapa miezi 18 ama miezi 12 baadaye huyu ni mchezaji ambaye inategemewa kwamba value yake itaongezeka tremendously kuliko hapa ilipokuwa. Na ukiangalia market value ya Crawley Town ni pound milioni 4.48. E bwana. Kwa hivyo hii ni klabu ambayo ime anticipate kwamba huyu Benjamin Tanim anaweza akakaa nao kwa mwaka mmoja, wakamuuza kwa fee ambayo inaweza ikawa karibia value ya klabu yao. Na hapa ndio unaweza ukaelewa kwa nini Benjamin Tanimu alikuwa anaitwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu inawezekana labda watu walikuwa na hoji Nigeria kule. Nakumbuka kwenye moja ya sehemu ambazo niliwahi kupita kikazi huko awali, kuna siku tulikuja na story ya mwandishi mmoja ambaye pia ni agent, anaitwa Omar Gatuba. Huyu ni agent wa goalkeeper wa Nigeria, yule Maduka Okoye, yule ambaye anacheza Udinese. Yes. Sasa yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuhoji kwamba leo hii Super Eagles inaita mtu ambaye anacheza kwenye ligi ya Tanzania. Umeelewa? Yeah. Lakini obviously ambacho labda alikuwa na inawezekana alikuwa analalamika hivyo akiwa anajua nini kinaendelea. Kwa sababu football ya Afrika tunaielewa vitu vyake, Nigeria kwenye timu ya taifa hizi national team call-ups zina mambo mengi. Kwa hiyo obviously huyu ni mchezaji ambaye anasimamiwa na management ya watu ambao wako serious, na walikuwa na career plan kwa ajili yake kwamba anakuja hapa Tanzania. And obviously naamini kwamba Singida walipewa condition kwamba bana, huyu ni mtu ambaye msitegemee kwamba anakuja kumalizia story yake hapo. Hapa anapita na lolote litakalotokea nyenye mtakuwa one of the main beneficiaries. Kwa hiyo ukiangalia uraia wake umekaa into play kumsaidia kusecure hiyo move, ama agency ambayo inamsimamia. And at the end of the day, unajua kuna watu wanaweza wakajiuliza kwamba kwa nini mtu unamiliki timu ya mpira wa miguu. Singida wanaweza wakawa wameonyesha hivyo. Of course sitegemei kwamba hii inaweza ikawa ni faida kubwa sana kwao, kwa sababu after all inawezekana msimu huu tu hiyo hela wameirudisha kwenye hizi signings walizofanya in terms of signing fee, kuwalipa mawakala, kuzilipa baadhi ya timu huko and what not. Lakini this is an example kwamba unaweza ukamiliki timu ambayo haina ambitions kubwa za kushinda vikombe, lakini wewe ukawa na jicho la kuscout wachezaji, kwa sababu Benjamin Tanim kwa kipindi kama cha miaka miwili iliyopita au mitatu anakuwa ni central defender ambaye ametoka Nigeria kwenda sehemu na akafanya vizuri. Orlando Pirates wana central defender wa Nigeria anaitwa Olisanda, na yeye ni national team player. Lakini usitegemee kwamba pale ataishi milele. Obviously agency yake kuna sehemu ambako wanamtafutia malisho bora zaidi ambayo pia yatawafaidisha wale. Kwa hivyo ni deal nzuri ambayo kila mmoja kwa upande wake amekuwa mshindi. Tanzania vilabu vyetu vinaonekana ni kama daraja la kuvusha wachezaji na pengine na kuwapa wachezaji thamani. Pengine ni kitu ambacho wengi wakifahamu au tukifahamu, lakini imeonekana hivyo. Kuna wachezaji unakuta kithamani walikuwa wako chini, lakini wamekuja hapa thamani inakuwa, wengine wanaitwa di national teams. Tuzungumzie pia kuhusiana na Tanim, anakuwa mchezaji wa kwanza kutokea Tanzania ambaye anaenda straight moja kwa moja kwenye moja kati ya ligi bora barani Ulaya, ligi zile tano barani Ulaya ambayo ndio Uingereza yenyewe. Lakini pia Yanga pia alishawikwa na mchezaji anaitwa Shaban Nonda ambaye hakwenda moja kwa moja barani Ulaya, lakini alitoka na baadaye safari yake kaelekea Nonda aliondoka Tanzania hapa akaenda South Africa kwenye timu inaitwa Val Professionals, na safari yake ya Europe ikaanzia hapo. Baada ya hapo alikwenda Europe ambako amecheza Switzerland, akacheza France, amecheza England, amecheza Italy, amecheza Turkey, lakini of course daraja lake kubwa na significant lilikuwa hapa Tanzania, kwa sababu hata Val Professionals walimuona kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Okay. Yeah. Crown Media. Crown Media. Hapa.
ni nyumbani.